Karibu tena katika channel hii. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kuminya kengele hapo chini ili wa kwanza kupata notification pale tu ninapokuwa nimeweka somo jipya katika hii channel. Kama unakumbuka katika somo lililopita na nilikuelekeza namna gani unaweza kuchange rangi ya majani kutoka kijani kwenda njano kwa kutumia adjustment ya hue and saturation kwa kuchange, lakini leo nitakuelekeza kitu kipya tena, jinsi ya kuchange rangi ya majani yenye rangi ya kijani kwenda rangi ya njano kwa kutumia selective color. Lakini leo nitakuelekeza njia nyingine tena, jinsi ya kuchange rangi ya majani kwenda rangi ya njano kwa kutumia adjustment ya selective color. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kitu ambacho ungependa nizungumzie katika somo lijalo ili uweze kuelewa zaidi. Pia usisahau kuminya kengele yako hapo chini kwa ajili tu uwe wa kwanza kutazama somo ambalo nakuwa nimekuwekea kila siku. Karibu guys. So kwa kwanza naomba nikuonyeshe jinsi nilivyochange rangi ya majani kwenda njano. So hii ndio picha yetu ya leo ambayo tutaitumia, ambayo kama unavyoona hapo rangi yetu ya majani ilivyo na ukijani kwa wingi. Tutakuja change kuwa hivi iwe na rangi ya njano. So tutafungua picha yangu kutumia Adobe Photoshop 2020. Tasubiri ifunguke. So somo la leo ni rahisi sana, wala halitachukua muda mrefu, kwa hautochoka, hautochukua muda mrefu kama unavyoona imefunguka hapo. So kwa kwanza tutaanza na process yetu ya kubadilisha rangi ya majani kwa njano kwa kutumia adjustment ya selective color. So tutachagua selective color, taminya hapo. So kwa tunabadilisha ni rangi ya majani ambayo ina rangi ya kijani, tutachagua green. So tutachezea sign ambayo tutaipeleka hadi kwenye negative 100. Pia magenta tutaiongeza hadi kwenye negative 80, na yellow tutaipandisha hadi 100. Pia tena tutakuja hapa tutachagua rangi nyingine ambayo tutachagua rangi ya njano ambayo ni yellow. Taminya hapo, utaipeleka kwenye sign. Kama unavyoona picha yetu inazidi kubadilika hadi hapo. Pia na magenta tutaichezea kidogo, tutaweka kama +5, na yellow tutaiongeza. So tutaongeza layer nyingine tena ya selective color ili picha yetu ina muonekano zaidi. Kama tunaongeza tutaongeza layer nyingine ya selective color ili picha yetu iwe na muonekano vizuri zaidi. Tutaiongezea hapo kwenye color. Hapa tutachange kwanza, tutaweka green kama tulivyofanya mara ya kwanza. Tutachezea sign, tutaipeleka hadi 100. Kama unavyoona kuna utofauti unabadilika, tumepeleka negative 100. Na magenta pia tutafanya kama tulivyofanya kwenye layer ya kwanza ya selective color hivyo, na rangi ya yellow tutafanya hivyo pia.
kama unavyoona. Pia tutakuja tena ku select yellow, tuta sign, pia pia tutakuja tena ku select rangi ya yellow, ambapo pia tutaanza na sign kama tulivyofanya katika layer iliyopita. Unabadilika. Sasa hapa tutakuja tutacheza tuna yellow, na hii black tutaipa, kwenye black tutaweka -19 au hadi 22, alafu yellow tutaiongeza tena. Kama unavyoona kuna utofauti hapo, picha yetu imebadilika. Kama nakumbuka, hii ni njia ya pili leo nakufundisha jinsi ya kuchange rangi ya majani kutoka kijani hadi kuwa njano. Na somo lililopita nilikufundisha kutumia hue saturation. Lakini leo nimekufundisha namna nyingine tena ya kutumia selective color na kufanya change rangi yako ya majani. And as group hizi layer zangu ndaminya command kwa wale watumiaji wa Mac, au unaweza kumenya control kama ni mtumiaji wa Windows. Pia utamenya command pia G ili kuzigroup hizo layer zetu. Waona hapo imejitengeneza group. So ndakuonyesha before and after. Before jinsi ilivyokuwa. So ndakuonyesha before jinsi ilivyokuwa kabla hatujatumia hiyo selective color. Na hii ndo before yetu. Kama unavyoona jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni kijani tupu. Lakini tukatumia adjustment ya selective color ili tupate majani yetu, yawe na njano. So before after. Kama unaona hivyo ni simple tu, wala sio muda mrefu vile. So guys, usisahau kusubscribe na kuacha comment yako hapo chini ili niweze kujua kitu gani ambacho unapenda ujifunze katika masomo yajayo.